knees and toes, knees and toes, knees and toes. Baby, baby, baby. So, baby, ni gani na kapwa ya baby shower? Oh. In the 1940s, World War II is going on, doom, doom, 12. The soldiers are back home, and guess what? Wamekuja na manjaa, and as a result, baby boom happened. Boom, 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 boom. People came together, wakashinda, tunaweza jisaidia hawa new mothers. And then, that's when baby showers were invented. Anywho, Suti, I was thinking, see how it ndwina kapwa, cause it revealed the damn toys, you know? Mwende, unajua tu ukienda kama umevaa magenta ama watog brown, bado mtoto ataoshwa tu. Heze, kuna chai refu ya fatu inanihusu. Haituhusu, mimi and my dear Trishy, we're gonna have an awesome private romantic breakfast. What we're gonna be having, we're gonna be having pancakes with an encouragement of a chocolate sauce drip. And of course, with an assortment of granola parfait. Ooh, what is that? Some crunchy oatmeal. What? Oh, yeah, sound. Kwani genge ton rile? Wow, iza jo. Sefa mencheza kabaya tena. As I was saying, Trish. Trish, how comes? As I was saying, baked beans. Kevo, Kevo, ampacha mtoyo yu mhesh boy. Na pia mtoyo wa anti ule wa haria. So in short kwa hii estate, Kevo amepewa na bolu ngapi? Sita. Kwa hii estate moja, estate 5. Well, you got the TCs, ebu spirit, spirit, ebu tuwereze. Kevo nani alikuwa mempatia hiyo tenda ya kudeliver watoto? Alafu huyu mhesh ni mgani? Unajua ni Kevo mgani? Ni ule Kevo. Instagram na Facebook, yu jita street. Monster. After mpena hizi mimba zote, mother wetu wa chama anatukujia chia lady. Sasa wa mama, itabidi msimame na uki jana juni wa mtaa, nini, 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 tumpate pesa ende nazo deliveries. Walimpea? Ati nini? Wesi unajua wa mama? Wa mama walimkemea, walimnyima, walisemana, hawampati kitu fani. Mm. Ni sasa Kevo amepotelea, ameenda missing. Estate, haonekani tena. Kwa kisewe wa mama tunafaa tujihadhari. Sasa, hii story ni tamu. Lakini tuanzie mahali muheshimiwa, anaingia kwa hii story. Apo, unless mni promise mta hide my identity. Shikiria kibale. Nilikuwa nimeenda kwa ofisi ya mahesh. Kufika tu kwa mlango, nikamsikia amewaka. Anathreaten huyo Kevo kwa simu. Takutumia wale watu ambavyo goi wakuja kubebeka ng'ombe. Mimi hapana tambua kidnappers. Inzaka kwa sauti. Huu ni mwesh sasa. Huu ni mwesh sasa. Wa? Yeye ndiye kusema Kevo akapatia na mimba. Kevo akawa kidnap wenye mimba. Kevo akaiba mtaa. Nakwambia. Nikona swali. Swalika. Wewe ulifikaje kwa ofisi ya Mahesh? Nilikuwa nimeenda kuona siki wa Mahesh. Unaona? Kuna uda kwa likuwa natafuta ya ule demu mwenye uwaibia pegs kwa. So nilikuwa nimempelekea info. Hivyo ndo venye nilijipata huko. Ni aje siki? Ni siki wa Mahesh. Ati? Mahesh? Anatoa mangapi? Wazee imeweza. Fanya hivi. Wewe relax. Nitakupigia nikipata kitu ama nitapitia hivyo tuchape story. Mazee, thanks. Wewe ni mtu wa power.
Nani? Tokeni! Nafanya kwa ofisi yangu. Feel so good to come out of the closet. Ongea kama nafika kama choo za kanjo. First of all, kabla hata tujisaulishe, unyaacha hii utoto. Munavaa mfungue WhatsApp group muite Toto's Corner. Huyu hata yeye anavugaga diapers zingi. Security. Paul salam. Sasa unaita security atoke kwa post yake huko akuje hapa. Nani atachunga magaidi? Sikizani. Unawapatia 60 seconds. Ndio kwa ofisi yangu. Ah, hapo umedenyonga. Wacha tufanye revenue share. 60. 1 minute ni kidogo sana. Anyway, tuko hapa sababu tumesikia kuna jamaa anakuchezea kiorunga. Tumekasirika. Ah, vibaya sana. So tunataka tu tupatie ruhusa huyo tukae na yeye dakika 5 tu. By the time tunamalizana. Yeah? Atafurahia. Simezi kipote endi ya likuwa nani ya kando kwa nuka na mwame mchukua. Hojani kuambia, ili mali tutashika hundu maku ili anafanya hivyo watu. Hata sisi tutamfanya hivyo. Alafu tumesikia mtu wakimpata kuna kariwada. Kuna riwada. So kile utafanya, utatupatia details za huyo kijana, description, alafu, sisi tutamuwai. Alafu kesho sina wewe unatulipia Bush Khalifa. Bush. Lakini nauliza nyo jenga wawili. Sini kazi nyo ditati kutafuta huyo mtu. Yesa mna kadi waonge. Imagine. Tokeni kwa ofisi yangu. Tokeni kwa ofisi yangu. Tokeni kwa ofisi yangu. Okay. Ni bush. Ah. Boss, kumeendaje huko? Mtu yangu yani tumekaukiwa kama kwa ya mtu amekula mapera. Imagine, ule Mhesh, tunenda kumpatia a shoulder to lean on. Then guess what, anatufukuza kwa ofisi. Hey, usinyogwe na maneno, ongea usishikwe na kifafa. Ni venye, unakumbuka ule mama wa chama nilikuwa nakwambia ati yote alikuwa anataka kumpatia pesa za kudeliver. Amekuja na news hot. Ati kwa watu wote wenye wamepewa ball E-State 5. Tano ni my sisters. No. Apa, sasa Sasa huyo hata si street monster sasa. Huyo ni national disaster. Yeye na hawa kubwa wanakula pesa ya COVID. Yaani unataka kusema amepiduka hata ule jamaa alikuwa anaitwa nani? Akukudenja kwa ile list ya smooth operators. Oh, naongelea smooth operation. Ule boy naona akiwa kwa mkubwa nyumba 10 juu naweza imagine kai hivi ndiye anaweza fanya nyumba moja. Jaka iko hiyo na ukubwa. By the way. Sasa huyu mama aki mwenye hao watoto. Ai anasikia aje mahali huko. Mimi nimetoka tuko tu saa hii ku deliver lunch. And guess what? Huyu mama shajihamisha, amejibelekea hiyo block mpya inajiita Sukari Heights. Hmm? Ujinga ni ati anafika huko, anachukua nyumba tu imeangaliana na gate. Mama tu mkubwa aogopi hata waizi. Mi faa tu, siwezi shinyumba kaa hiyo, siwezi. Hata na dawa. Alafu, to make it wa. Madam, umeamini sasa nikikuambia pia FBI ni utumishi kwa what? Hii softa inayokia vitamu. The year is 1900, location. Watu wa Dobby walikuwa nafua nguo bila softener.
Nguo watu walikuwa kivaa zinakaa zimekauka kama sandpaper. Kuna jamaa moja kwa jina Conrad J. Gaisha, not to be confused with Gaisha Njiro, alikuwa scientist. Ogopa scientist. He came up with the solution. A softener. Wakati aligundua softener, alikuwa amefika mwisho kuvaa nguo ziko na fabric kama ya gunia. He came up with a softener. By then it was called a public softener, of course, because it was used by the public. Now we call it fabric softener. We are future FBI office holders and we are here kujua mambo ya warembo waliopotea. Mmejuaje kuhusu wasichana wangu? In fact, hiyo ndio mambo tulikuwa tumekuja to discuss, lakini ukaamua kutukunjisha nguo. Unajua mimi hii mambo ya vijana hapa kwangu ndio stakangi. Huyu kijana ameitwa Kevo, amekuja akawapatia mimba wote, alafu akawa kidnap. Ndio aende awauze wote mpaka na watoto wao. Madam, kwani kuna kitu umeona tuite backup? Kelele na nderemo zote zingepigwa hapo hao watoto wakizaliwa. Lakini sasa hizi kelele nazipiga hapa kwa nyumba. Kwa nini? Mimi hata ile pesa nilipewa huko kwa chama ya maternity naona tu nikirudisha. Oh, wakati wa mwisho mnamo kuona wasichana wako ilikuwa lini? Na huyu Kevo unajua mahali tunaweza kumpata? Huyu Kevo sijaimuona, lakini kuna hii picha ndio huyu. Hii ni simu ya Jane, aliacha hapa kabla nini apotee. Haina shida hii. Tutaenda kutuifanyia forensic na ballistic kwa ofisi. Haya. Hebu tokeni hapa kwangu kama hakuna kitu kingine mnataka. Na hata mjamaliza kukunja hizi nguo. Ngabe. Hebu tuende kabla tuambiwe tuwashe vyombo na tuoshe jiko. So you see the red wire is the one which is delivering electrons which are making the noise. The noise is the crying because the electrons are being oxidized. Zebedia tafadhali. Heze! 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 Nitakulambisha hii wire red. Nataka? Zi. Nani kwa story ya steam, my friend? Well, tuko in the same WhatsApp group. Juu hata zi tuko lit. Tuko lit mchezo kando. Like, anasema kando. Hiyo joke ni kali. Kando, mchezo kando. Okay. Well, good that you ask without you never ask. Tuko hapa sababu kuna kijana mburani amepatiana mimba kwa warembo. Baada ya hapo, akawa kidnapa wote na mimba yao. Na baada ya hapo, Muhesh kumbe pia alikuwa muadhiriwa. Mtoto wake alikuwa hapo. Na ndiyo maana ametutuma sababu kuna kaliwada kwa nako ndiyo tunakimbiza. Ati Muhesh amefanya? Hakuna, tupatia tu coordinates tuende kazi. It's actually funny. Na nini niliitisha hiyo? Aya, sawa basi. Endeni mrudi baadaye. Sasa hii niko kwa story ya stima kiasi. Kiasi. Sijui tukuite jua kale. Nikiwapatia hizi coordinates mtaniacha na hizi madry jokes zenu. Tutawacha. Ama nikuonge na kingine kamoja wala kisha. Wacha. Okay. Watu. Wa. Kwani you boys ni nani? Naona picha yake iko kwa simu tano tofauti. Simu tena? Nimetrace hiyo picha yake nikaona ni profile picha ya masimu tano tofauti. Kwani yeye ni Trace Songs wa 254? Ama pengine hao watu watano ni wale ashapachika mimba already. Huyo mjamani fire. Haujatupatia location na ndio zimetuleta hapa. Nataka kuniambia tumekuja hapa bure. Bure ya. GPS inaonyesha kwa mjengo fulani. Lakini hizo images za satellite ziko clear. Labda wako huko anajenga mimba. Forgive me. Yeah. Jenga ni kama tuko kwa mjengo. Beautiful. Asante. Tulutus bana, hizi ni nini mazee? Sumeulizia coordinates. Eh bana, suandike fiti bana. Sasa hizi zero zote inakaa payslip ya mwanasiasa. Hakijui coordinates. Yes.
Jua kale ameni bamba bamba bam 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 yeah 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 Maria Ma awe mingojea for me unishiki tena kuja hapa wewe unafikiria tumekuja all the way kutoka FBI headquarters tukuje kupoteza wakati hapa? Ah, mimi nimewaambia tu udini tu na nani na former. Neni udini la kanjo. Toshi, these guys yetu. These guys inaweza. Lazima wajue tumekuja ku clean up the streets. Huh? Wewe kazi yako ni ku distribute mambo yako kwa estate huko. Wako wapi watoto wa Sophie? Wa mama Sophie? Huh? Unajisikia jogoo sana? Jogoo wa mjini ameweka mara tano kwa estate. Well done. Hebu ngoja nyinyi ni FBI kutoka wapi? Kuna jinsi tatu unaweza jibiwa hiyo swali. Ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, unaweza dungwa, unaweza finywa, na pia unaweza katakata. Ukiwa na mashahidi unaweza aita ama uamue kuongoja uamuzi wa kofi. Hapana, hapana, hapana. Mimi sijui kusema tu kweli, sijui mahali hao wasichana wako. Mimi niliwaambia waharakishe, tutoke pamoja twende clinic. Kwenda hapo stage hawako. So ulienda ukachukua wasichana huko, ukawapeleka kwa clinic, lakini kwa barabara ukajiita mkutano, ukajiambia kwa nini nijibebeshe hii mzigo yote? Ukaamua kuficha watoto wa wenyewe hapa. Hapana, mimi hata wewe angalia hapa, mimi nakuja tu kuchukua tu mawe. Unajua wako na tima cravings za nini za mawe. Mimi nakuja tu nachukua mawe baada ya kuenda soko. Hapa at least na save. Mimi nimesota. Nakuja kuchukua mawe, hizi ni mbili zitawasota, waende wakagawane huko. Umeficha wapi hawa watoto? Mimi sijui mahali hawa wasichana wako. Mimi tu nachukuanga hizi mawe napeleka stage. Nikipeleka stage ndapigia jamaa fulani. Anakuja anachukua mawe ananiwatia patiko ngapi? 5. At least nirudishe nguvu. Yeye yeah, anaenda. Nguvu uko nayo? Haya, unaiba mawe. Haya. Hao wasichana nao unawaacha wanatembea. Kwa nini hautembei nao? Hautembei na mzigo yako? Bana, hata wewe unawezaje tembea kwa njia na wasichana watano wako na ball? Haya, hapana zii. Waacha tu wakae huko tu mbali mahali wako. So hiyo mbali utatupeleka ama tujipeleke? Haya, hapana. Mimi tu niwacheni tu hapa please mzee. Mimi unaona ile supermarket ya Mama Kasanga? Hapo njia nini? Estate 5. Hapo ndipo nini? Ayoyoyo. Yaani unaenda unauza watoto wenyewe kwa supermarket? Ai, hapana. Ukiendelea kuongea, takuwa. Ndakuwa. Is it fit? Where and this is being taped. Unadhani hatujui wewe? Wacha kutupima. Hapa. Walisema hii shop ya Estate 5. Hapa pengine wako lunch. Kile najua ni hapa huyu mtu anapendaga kuuza vitu za watoto sana. Kwa hivyo tuseme watoto wanawafungia kwa hii store. Sasa tutajua leo. Kuda. Si tulikuwa tumeambiwa kuna gari inabebanga mawe? Na usiangalie, kuna gari iko nyuma yako. Na shukuni hiyo. Nyuma yangu? Ai. Buda, cheza chini. Buda, hii gari ni safi sana kubeba mawe. Hii gari ya kubeba mawe tukiona tutajua tu. Haya basi, sawa. Juu hapa hakujafunguliwa, fanya hivi. Wewe enda pale. Cheza chini. Wewe piga darubini, alafu mimi niko hapa kama backup. Pale ni time tunapoteza bro. Hapa ndio tunafaa kwa tunacheki buda. Hapa tunapoteza time. Enda uangalie kabla afungue. Because you insist. Ori normal. Alafu usikuwe too obvious. You know why? Because I've got shoes. Melipa paki. Kijana na kuongelesha unani blue tick. Buda! Mimi! Unajaribu kunifanya mbaya mimi! Brutus, kuna shida. Tosha amebebwa. Iyo si shida. Hawerewi, amebebwa na gari ingine by force. Wameenda, tafadhali angalia kwenye wameenda. Santa onea wafi, Zefania. Unadhani mimi ni drone? Hezekia. Tafadhali angalia. Gari ni KCR 212D. KCR, I repeat, 212D. Over. Why? Why? I ask, why? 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 Hey, nini? Kwa nini na nidhara wiki? Brutus, anachukua mwaka moja kabla nitumia location. Ingekuwa ni tosha, anavujika vidole akimtumia. Kwa nini? Hizi humans umetoa wapi? Si kila mtu ni human. Wewe unajua tosha amebebwa. Wacha abebwe, nauliza. Ni dem gani umenunulia hizi wig humans? Hizo nimeokota kwa barabara. Alafu nani anaitaga nywele patko? Mimi sijui but
unaona ule dema anaitwa Trish alikuwa hapa akaniuliza kama najua maternity yoyote kitu kama hiyo after nimemwambia akanipatia patkoni la mbangi. Ai, that's unfair. Sisi alituuliza mambo ya nguo na kwa nini hakutupatia suite kama wewe. That's unfair. Ndio hiyo ametuma location. Fatu, unaweza kuwa ukijisikia kwenda rescue mission leo? Ile rescue mimi nafanya leo ni ku rescue tumbosho zangu kwa moto, sawa? What if I told you on the way nitakupatia mshene ya Mahesh? Fatu. What are you still doing? Tusonge mbele kama injili. Madam, kwa nini mmenyolewa? Wanataka kutengeneza wigs za human hair na hizi nywele zetu. Unajua sasa hizi vile ni strong juu ya ball. Na mnalipwa? Hata sijui. Wametubeba forcefully kutoka kwa stage wakatuleta hapa. Hii shughuli ya kunyoa marembo ulianza lini ama ni kupake kitunguu sai kwa macho? Ah, niachilie, unanifinya mbavu wewe. Aya, unafikiria nimekuja hapa jox? Ah, basi sawa, sawa. In biza patko. Tunajua tangu ndege zifungwe siku hizi nywele zingi Kenya. Tumao tumbe tumenye la madam ku improvise. Sasa. Mtu kwa nini ajite patko? Jina ya sweet mimi siwezi. Tebu kwanza uende ufungulie our sisters wa room demo wako kwa hiyo gate yenye kwa hapo karibu. Wewe ni msichana wa Mhesh, ndio? Umeona vile tume we have really tried. Maisha yetu tu wacha niwasaidie. Eh, simama. Pesa zetu zinaonja aje? Tuende ukinipatia wacha anipe story pesa zetu. Pesa zetu umesema zinaonja aje? Wewe watatu usiandike hakuna huyu uandike na mimi. Ni sawa. Wewe unaona vile kazi inafanyika rahisi bila tosha? Umekuwa hapa? Siwasiki. Haya, tosh! Mambo! Nikusaidia ama vya jisaidia, hamka? Ni mwanaume. Mama ni mzito. Yani wewe badala utufungu hapa mapema umemna manga manga tu ukoona sasa suspect amekimbia. Bora si tumekuokoa. Si bora umeokolewa. Wewe mama, wewe ulijipataje hapa? Hao washenzi. Ah, hiyo nyenye. Osiyes, wananibeba pamoja na hao wa mama wajawazito. Lakini hata wewe hauwezi waraumu. Maybe hata wali confuse Osiyes na Siyes. Lakini walikubeba aje mtu wangu? Mimi nilikuwa operation na undercover hapo kwa maternity siku ya clinic. Wakanibeba hivyo tu. Tuendeni ladies. Ah, gentlemen, pole. It's confusion. Yes, una kafiti na hiyo boss. Yes. Hapana sasa. Kwa nini sasa? Pesa. Hapana. Hapana. Mheshimiwa no. No. Hii kazi tulikuwa tunafanya kusaidia alafu sasa unatoa pesa. Imagine. Ulitupigia simu ukasema kuna kitu inatuhusu. Ah. Hey. Sasa tunataka kuhusika na wewe ushikanishi. Ungesema unajua. Tumesema. Tumesema mama tunakuwa na mambo mingi. Ni kweli. Ungesema. Hey. Sasa hii bahasha ni ile nilipewa kwa chama ya maternity. Lakini sitaitumia sababu kuna huyu mtu anaitwa Patko. Nilipata message yake akasema amelipia wasichana watatu wenye walinyolewa. Sasa nikasema mkunywe kasoda sababu umeleta warembo nyumbani. Swali mami. Huyu Patko unamjua? Simjui.
Uko na namba yake, unaweza tusaidia na namba yake. Hii, unajua alinitumia message zile hazinaanga namba. Ni kweli, kweli. Sasa. Hey, so. Na namba yake. So, tumeshukuru sana. Yeah. Okay. Utabaki salama, mami. Sawa. Sijui kwa nini hii kitu ya patko imeanza kunisumbua kichwa hivyo. Na unajua hata mimi, sababu jana Fatu ameniambia Trish alipitia hapo akawapatia patko wa kule. Trish? Yeah, Trish. Hey, fanya hivi, nipatie Bahasha bana, hata mimi niende niambie mwili pole. Bahasha? Yes. Bahasha. Sasa gimbia, fungua gate, funga gate kwanza. Ah, ndio tuweze kukafunga. Bahasha Brown ndio yangu. Ah ah. Ah! What?